mtangazaji wako ni mimi, naitwa MC Mfupi, MC anaezeka miguu, sura bado kijana, MC msomi mwenye degree, diploma, diklopa na diklofenaki. I'm at a payphone trying to call home all of my change I spent on you. Kwa majina naitwa Catherine Anthony Mnyeti. Mungu nilipata bahati ya kukutana na rafiki yangu kipenzi. Kwa kweli amekuwa ni rafiki mkubwa sana kwangu, mimi mwenyewe sikutegemea. Anaitwa Dr. Maria Sara. Mimi naitwa Maria Sara. Natoka Italia na ni rafiki wa Catherine. Catherine ni rafiki mzuri sana kwangu. Tulikutana mara ya kwanza mwaka juzi nilipofika pa Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi. Na nimeshangaa sana kukutana na mtu kama Catherine kwa sababu ana tabasamu nzuri wakati wote. Anacheka sana, ni kweli kabisa. Alinifariji sana kila wakati nilikuwa na tatizo. Tulishirikisha wakati wa kufanya kazi na hata nje ya hospitali tulikuwa karibu sana. Ndio maana hata baada ya kurudi Ulaya tuliendelea kuwasiliana. Na kabisa, baada ya kurudi Ulaya tulifungua moyo hata zaidi ya tulipokuwepo pamoja. Nakumbuka sana siku ya mwisho kwangu kabla ya kurudi Ulaya. Mimi nilikuwa na huzuni sana kwa sababu kwangu ilikuwa kama kuacha nyumbani. Nilitoka nje ya wodi. Nilifurahi sana kukutana na Catherine. Na nakumbuka kwamba nilianza kulia mikononi mwake. Na yeye ilikuwa kama nyumba kwangu. Siwezi kusahau hata kitambo kimoja cha maisha yangu. Sasa, Catherine, shoga yangu, kwangu ni zawadi kubwa kwa hapa nawe, kukusindikiza katika wakati wa muhimu sana kwa maisha yako. Na kuombea sana kwa ajili ya maisha yako yote, kuishi vizuri pamoja na Jeremia, kusaidiana, kushirikisha upendo, kushirikiana, kupambana pamoja, kuwa na watoto. Na nawatakia kila laheri kwa ajili ya mbeleni. Na tutakuwa pamoja. Mimi nitakuwa pembeni ya ninyi kila wakati. Amina. Oh, nalia. Makes two.